Hamjambo wanafunzi, karibuni tena katika Kiswahili na Mariana. Leo tutajifundisha jinsi ya kuunda sentensi. Na ni vipi Waswahili huongea? Na wanapoongea wana maana gani? Wanasema nini? Tazama kitenzi kupenda. Katika wakati uliopo, hali ya kinishi, mimi ninapenda, wewe unapenda, yeye anapenda, wingi wake utakuwa, sisi tunapenda, nyinyi mnapenda, wao wanapenda. Tazama mtendewa au kipokezi. Huyu ni yule anatendewa kitendo au anayepokea kitendo. Tazama, mimi inakuwa ni, sisi inakuwa tu, wewe inakuwa ku, nyinyi inakuwa wa, yeye inakuwa m, na wao inakuwa wa. Tutazame sentensi kamili. Mimi ninakupenda, wewe unanipenda, yeye anampenda. Wingi wake utakuwa, sisi tunawapenda, nyinyi mnatupenda, wao wanawapenda. Tazama zoezi. Yakinisha kitenzi kucheza katika nafsi tofauti. Mfano, mimi ninacheza, wewe itakuwa nini na yeye itakuwa nini. Andika wingi. Sisi tunacheza, nyinyi na wao itakuwa nini. Kisha, ningependa uandike sentensi hizi sita kwa kuongezea kipokezi ndani na uandike hapo chini katika maoni.